Naam, karibu mtazamaji, tuendelee na taarifa ya habari. Sasa zangu Charles Katoma yuko tayari kukuletea habari mbalimbali za michezo na burudani. Karibu Charles Katoma. Shukran sana Ali Isa. Nikukaribishe mpenzi mtazamaji katika habari hizi za michezo na burudani usiku huu. Moja kwa moja tuanzie huko jijini Dar es Salaam, ambapo timu ya taifa ya Tanzania ya tennis kwa upande wa walemavu maarufu wheelchair tennis inataraji kushiriki mashindano ya Afrika ya kuania kufuzu kwa michuano ya dunia. Mashindano hayo yatafanyika Februari 17 hadi 19 nchini Kenya na kushirikisha timu saba kutoka Afrika, ambapo timu moja tu itafuzu kwenda kwenye kombe la dunia. Taarifa kamili na Ahmed Ali. Anga kwenda kushindana mashindano ya Nairobi Open pamoja na BNP. Muona, lakini pia changamoto ambazo tunakumbana nazo hapa ni kama hivyo unavyoona, basikeli zetu chache, afu nyingine mbovu mbovu kidogo. Kwa hiyo kidogo changamoto hapa ndio hizo zinazotusumbua sana. Tusalie jijini Dar es Salaam, ambapo wachezaji chipukizi 18 wamechaguliwa kujiunga na timu ya taifa ya vijana chini ya umri wa miaka 17 Serengeti Boys, huku wachezaji wengine watatu wakichaguliwa kujiunga na timu ya taifa ya wanawake Twiga Stars. Wachezaji hao wamepatikana kupitia kliniki ya Airtel Rising iliyomalizika wiki iliyopita jijini Dar es Salaam. Taarifa kamili na Ahmed Ali. Wachezaji hao 18 watajumuishwa na wachezaji 22 wa Serengeti Boys ambao wataingia kambini wiki ijayo, kisha watachujwa kutafuta timu imara. Kwa madhumuni kabisa ya kuhakikisha kwamba vijana wanaendelea kuvumbuliwa na wanaenda kuongeza kasi katika kile kikundi ambacho tayari kimeshachaguliwa. Tayari sasa hivi tuna kikundi ambacho kimecheza Serengeti Boys na hichi ambacho kinakuja sasa hivi. Leo hii tunajisikia furaha sana kutangaza 17 ambao wamechaguliwa kwenda kuunga mkono kule, kwenda kujiunga na kile kikundi cha kwanza ambacho kishatangulia. Na kadhalika tunao wasichana watatu ambao tayari pia leo wanatangazwa kwamba wataenda kuunga wasichana wenzao. We will start the camp. And now you can imagine that here you have the Serengeti Boys. It's a good team, strong team. But now these players are coming in and I'm going to ask the Serengeti Boys, "Hey, are you going to these guys? They want to take your position. Will you allow them to take your position?" So they will say no. So now they have to show their quality. So we put them together and that means we are giving the Serengeti Boys an injection of fresh blood to strengthen the Serengeti team. Atafanya camp ya wachezaji aliyowapata kutoka kwenye Airtel Rising Stars among these 25 players aliyokuwa nao kwenye clinic, na wale atakaoona wako bora kutoka kwenye ligi. Atafanya camp ya one week I think again itakayomwezesha kupata wachezaji wa kustrengthen Twiga Stars. Na katika habari za michezo za kimataifa, tutangazia mtendaji mkuu wa Formula 1 kung'atuka katika nafasi yake wiki hii, lakini pia tutangazia AFCON. Na katika tennis tutaangazia ambapo matumaini ya mchezaji namba moja kwa bora duniani Andy Murray kushinda kwa mara ya kwanza taji la wazi la Australia yametoweka. Tupate taarifa kamili na Hilary Riami. Kigogo Benny Ecclestone mwenye miaka 86 ataondoka kwenye nafasi yake ya mtendaji mkuu wa Formula 1 haraka wiki hii akimaliza kariera yake ya miaka 40. Gogo huyo gwiji anamiliki Liberty Media aliwezesha Formula 1 kuwa na thamani kubwa zaidi ya dola bilioni 8 sawa na paundi bilioni 6.5. Tayari kampuni ya Liberty imemteua mtendaji wa zamani wa Rupert Murdoch Chase Carey kuwa mwenyekiti mpya wa Formula 1 maarufu kama mbio za langalanga. Kampuni ya Liberty iliweka bayana wiki iliyopita kuwa imekamilisha taratibu zote kabla ya kuchukuliwa na kuthibitisha kwa pande zote mbili za wanahisa wakubwa sambamba na bodi ya Formula 1. Benny Ecclestone aliyedumu kwa takriban miaka 40 ndio bosi mkongwe zaidi kuhudumu Formula 1. Katika soka, timu ya Burkina Faso imetinga hatua robo finali ya AFCON baada ya kuilaza timu ya Guinea-Bissau kwa mabao 2-0 na kuongoza kundi A kwa kufikisha pointi 5 sawa na Cameroon iliyolazimisha sare tasa na wenyeji Gabon waliotupwa nje ya michuano hiyo.
Makosa ya mlinzi wa kati Rudinson Silva kurudisha vibaya mpira wa kichwa na kumpoteza mabao ya mda mlango wake Jonas Mendes ulizawadia bao la kwanza Burkina Faso na kwa dakika 11 kabla ya winga mshambuliaji Bertrand Traore patika bao la pili kuna kwa dakika 57 baada ya kupokea pasi safi kutoka kwa producer na Colma na kujaza mpira kimiani. Na katika tenis, matumaini ya mchezaji nambari moja kwa ubora duniani Andy Murray wa Uskochi kushinda kwa mara ya kwanza taji la wazi la Australia yametoweka baada ya kupigwa kumbo na Misha Verev wa Ujerumani anayeshika nafasi ya 50 katika raundi ya 4 kwa seti 4-1 za 7-5, 5-7, 6-2 na 6-4 kwenye uwanja wa Rod Laver Arena. Murray amekuwa Mwingereza wa kwanza kutolewa mapema katika michuano hiyo mjini Melbourne tangu mwaka 2009 huku akikiri Zverev alikuwa kwenye kiwango bora cha mchezo kuliko yeye na alistahili ushindi huo na atakuwa na Roger Federer wa Uswisi. Katika mchezo huo uliochukua muda wa saa 3 na dakika 34 ulikuwa ni aina yake huku Zverev akibainisha kuwa haamini kama amemshinda mchezaji bora zaidi kwa kumpa wakati mgumu baada ya Murray kufanya makosa 28 huku Zverev akiserve mpira mara 119 na kushinda pointi 65 katika seti ya 3 ukikumbuka kwamba Murray kuwa na rekodi mbaya Grand Slam alipofungwa na Juan Ignacio Chesa huko Melbourne mwaka 2006. Ilali Riami, Star TV. Tazamaji, hayo ndiyo ambayo tumekuandalia katika dawati letu la michezo usiku huu. Na sasa ni kurejeshe kwake Ali Isa kwa ajili ya kukamilisha taarifa yetu ya habari. Usiku mwema. Shukran Charles Katoma kwa mkusanyiko wa taarifa mbalimbali za michezo kitaifa na kimataifa. Mtazamaji, tupate mapumziko mafupi nikirejea tuagane mimi na wewe.